Dr. Upendo Venant Ngonyani, diwani wa kata hii ya Misugusugu. Miradi ambayo ipo kwenye kata yangu, miradi mikubwa ambayo hasa nimeipa kipaumbele toka nimeingia madarakani, ni mradi wa jengo la mama na mtoto katika kata ya Misugusugu, ambao mradi huu utakwenda kusaidia mitaa minne, kwa sababu kata yangu ina mitaa saba. Na jiografia ya kata yangu, kuna mitaa mitatu iko pembezoni na mitaa minne pia iko upande wa kwake. Kwa hiyo upande huu wa mitaa minne ambayo ni Karabaka, Vitendo, Miomboni na Msugusugu wenyewe, tumekuwa tuna huduma ya zahanati, lakini imekuwa haina huduma ya jengo la mama na mtoto. Kwa hiyo kwa umuhimu wa jengo hili, najua kabisa litawasaidia wamama wengi, kwa sababu wamekuwa wakipata huduma hii mbali, wengine waende Mlandizi au waende Lulanzi au mkoani. Lakini sambamba na hilo, wananchi wangu wengi katika kata yangu hii ni watu ambao wa hali zao za chini sana. Kwa hiyo nawapelekea wengi waweza kujifungulia nyumbani, ambapo inaleta uhatarishi kwa maisha yao au ya mtoto pia. Kwa hiyo nikasema hii niipe kipaumbele. Kwa hiyo wakati naingia madarakani mwezi wa pili mwaka jana, nilikuta wananchi wameshaanza kuweka kujitolea walau wakafikia ngazi tu ya msingi. Kwa hiyo mimi binafsi niliamua kuingia kwa wadau mbalimbali wakaweza kunisaidia, na hatimaye mpaka sasa hivi jengo hili liko hatua ya boma lililokamilika. Na sasa kikubwa ninachokihitaji kwa kweli ni msaada pia bado kwa wadau mbalimbali pamoja na serikali, kwa ajili ya kunisaidia kuweza kulifanikisha kulimaliza hili na likaweza kutoa huduma kwa ajili ya kina mama hawa. Hivi hapa ni habari ya kuwezeka pamoja na finishing, manake rangi, mabomba, umeme, tiles, baadaye labda na vifaa kwa ajili ya iwe tayari kwa matumizi. Kwa sasa, kwa sababu wadau wengi wetu walikuwa wanatuletea, wananipa materials, lakini ukiifanyia tathmini mpaka hapo ilipofikia karibia ni milioni 20 imetumika. Na mpaka kumaliza kila kitu hapo, baada ya kumleta fundi kufanya tathmini, kuwezeka peke yake kunahitaji kama milioni 11,900 na point, lakini finishing zingine hizo, milango, madirisha, tiles na nini, zinahitaji kama milioni 22 na point. Kwa hiyo ukiweka na gharama za ufundi, tunahitaji kama milioni 34-35 tuweze kukamilisha ili jengo liweze kufanya kazi. Wanatembea zaidi ya kilomita sina uhakika sana kwa kilomita, lakini kutoka hapa mpaka kule mkoani nafikiri zinaweza zikazidi zaidi ya kilomita 20 na au 30, sina uhakika sana. Lakini pia kwa Mlandizi ni zaidi ya kilomita 10 na kitu na 20 na kitu na. Sasa shida kubwa ni kwamba wamama wetu hali zao ni za chini, kwenda kule labda atatakiwa alale siku mbili tatu, napo ni gharama. Mtu akiangalia watu, madaktari na sisi wenyewe viongozi tumejaribu sana kutoa elimu kwa hawa wamama kwamba wanapofikia hali fulani basi wawahi kwenye huduma inapopatikana, lakini akijiangalia hali yake ya maisha anaona bora akae nyumbani, litakalokuepo na liwe. Ni miradi gani mingine ambayo imetekelezwa katika kipindi chako wewe? Katika kipindi changu mimi nina mradi wa zahanati ya Saeni, ambapo mimi nilikuta jengo limeshakamilika ila miundombinu ilikuwa bado, ambayo kuchomea taka, umeme na maji, ambayo ilikuwa na gharimu kama milioni 9. Napo nilipokwenda halmashauri kutafuta pesa tena, ilionekana pesa ni za kusubiri. Kwa hiyo napo ikabidi niingie tena kwa wadau, wakanisaidia tukaweza kukamilisha hiyo miundombinu, na baadaye serikali ikatuletea vifaa tiba, tukaweza kuifungua na huduma kule inapatikana bila wasiwasi. Lakini sambamba na hilo, tulikuwa tena na mradi wa shule ya msingi Karabaka, ambayo shule ile ni shule shikizi kwa sasa ya Misugusugu, ambayo imeweza kusaidia watoto wengi ambao jiografia ya kata yangu ni kwamba inatenganishwa na barabara kubwa ya Morogoro. Kwa hiyo watoto wengi wadogo walikuwa kuvuka wanapata changamoto kugongwa na hivi na hivi. Kwa hiyo shule ile imekwenda kusaidia hawa watoto. Tulipata pale madarasa matatu, lakini miundombinu ilikuwa bado sio rafiki, ilikuwa eneo la shimo la mchanga. Kwa hiyo napo tena kwa jitihada zangu pamoja na kamati yangu ya maendeleo ya kata, tukaweza kufanya leveling pale, lakini baadaye tukaweza kujenga choo cha walimu kwa nguvu zetu na wadau. Lakini mheshimiwa mbunge naye alitupa fedha tukajenga vyoo na baadaye kuingiza maji, na sasa ile shule inatumika na hawa watoto, na serikali tena imeniongezea darasa moja ambalo lipo katika ujenzi sasa hivi. Lakini sambamba na hilo, kwa juhudi pia za mimi na
kamati yangu ya maendeleo ya kata, tuna changamoto ya madawati. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutupa miradi ya maendeleo ya shule, na kila darasa linakuja na madawati 20, lakini watoto wetu wamekuwa wengi sana toka mwitikio huu wa elimu bure. Kwa hiyo madarasa 20, madawati 20 yamekuwa hayatoshi. Kwa hiyo nami tena kama anavyosema wenyewe, tumeingia tena msituni, walau tumeweza kupata awamu ya kwanza madawati 40 yenye thamani milioni 4 kutoka kwa wadau, na nafikiri tena wiki ijayo Mwenyezi Mungu akitujalia kuna wadau tena ataniletea madawati 40. Kwa hiyo walau tunaendelea kupunguza changamoto hii ya watoto kukachi. Kwa mwitikio ni mkubwa tangu hamasa imetolewa hiyo, eh? Toka hamasa ya elimu bure, kwa kweli mwitikio mkubwa sana watoto kuja shule. Na kuripoti kwa wanafunzi hawa wa kidato cha kwanza, nako hali ikoje? Kuripoti katika kata yangu, ulipotiji wa watoto kidato cha kwanza ni mzuri. Kwa kweli naweza kusema karibu 90% watoto wamesha ripoti. Unaweza kukutana tu na watoto wachache wachache, ukiuliza wanasema shida bado hawajakamilisha vifaa. Lakini nimeshaongea na mkuu wa shule ya Misugusugu, nimewaambia kabisa kwamba kama mtoto kifaa hajatimiza au uniform, waruhusiwe tu watoto kusoma huku wazee wakiendelea kujichanga, kuliko mtoto kuendelea kukaa nyumbani na kukosa elimu.